Jana mchezo wa Dar es Salaam Derby kutamatika kwa matokeo ya sare, Azam FC dhidi ya Young Africans. Tukio kubwa zaidi ambalo linazungumzwa leo hii ni tukio la mwamuzi Ali Mnyupe kukataa mkwaju wa penalty ambao Young Africans walideserve mara baada ya mshambuliaji wake Prince Dube kuchezewa madhambi na Fuentes Mendoza. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo ule funga meza, ni wazi mwamuzi alifanya makosa kukataa mkwaju ule wa penalty kwa upande wa Young Africans? Ni dhahiri shaili na ni muendelezo wa makosa ambao wamekuwa wakiyafanya waamuzi. Binafsi naweza kusema kwamba ni muendelezo makosa ambayo kimsingi ni ya dhahiri shaili waamuzi wamekuwa wakiamua ndivyo sivyo. Ukijaribu kuangalia tukio namna ambavyo limetokea, dhahiri shaili Young Africans walipaswa kupata mkwaju wa penalty na labda wangefaidika na huo mkwaju wa penalty, maana mkwaju wa penalty sio goli, maana tunabidi tuelewane hapa. Young Africans wangeweza kupata mkwaju wa penalty lakini bado wakishinda kuconvert na kuja kuwa goli. Lakini kwa namna ambavyo scenario ilivyotokea utagundua kwamba uzembe ulikuwa kwa muamuzi wakati, kwa maana Ali Mnyupe, namna ambavyo distance aliyokuepo na tukio ambapo limetokea, unaona ni uvivu wa muamuzi kutokuwa katika maeneo sahihi ambayo kimsingi anapaswa kuwepo ili mradi tu kuweza kuliona tukio vizuri. Ukiangalia distance ambayo alikuwepo muamuzi wakati na tukio ambalo limetokea ni distance ya mbali zaidi, na ukijaribu kuangalia muamuzi msaidizi nambari 1 ameshindwa pia kuliona tukio, na sometimes sio kama anashindwa kuliona, kuna nyakati anaweza kameliona, lakini kutokana na hizi adhabu zinazoendelea za waamuzi kufungiwa kwa kufanya makosa ambayo hayakustahili kufanyika katika mchezo, yamekuwa wakiwatisha kwa kiasi kikubwa waamuzi. Kwa hiyo kuna nyakati pia waamuzi wanashindwa kuamua kutokana na kwa kanuni na sheria, wanaweka utashi mbele, kitu ambacho wanakwenda kuharibu. Mimi nimejaribu kutoa mfano ukijaribu kuangalia mechi ambayo ya mzunguko wa pili msimu uliomalizika ilichezeshwa na waamuzi kutoka Misri. Nadhani ni waamuzi ambao walikuja kutoa darasa, sio kufundisha tu, walikuwa wanatoa darasa namna ambavyo waamuzi wetu wanapaswa kusimamia sheria, namna ambavyo waamuzi wanapaswa kuendana na kasi ya mchezo, namna ambavyo waamuzi wanapaswa kuwepo kwenye kila eneo ambalo linatokea tukio lolote ambalo linastahili kuamuliwa ipasavyo. Sasa ukijaribu kuangalia jana, obvious Young Africans wameingia kwa game plan yao, kwa namna ambavyo wamecheza, ugumu wa mechi, na wanapata chance ya penalty ya wazi wameshindwa kuipata. Obvious kwa klabu inaumiza ukijaribu kuvaa viatu as a club, kwa maana ukiwa kama mtu wa klabu, namna ambavyo mambo yanaendelea inaweza kaumiza sana, ukiangalia namna ambavyo ligi imekuwa ngumu na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tuendelee kusema kwamba ni changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa hivi na ni ngumu kutibika, kwa sababu mimi nishazungumza mara kadhaa, hii changamoto ya waamuzi hata bodi ya ligi wenyewe wamekuwa kiumiza kichwa namna ambavyo wanaweza wakapata waamuzi ambao wanaweza kusimamia haki kwa asilimia kubwa. Tuna numbers kubwa ya waamuzi, lakini tuna numbers chache ya waamuzi ambao wanaweza kusimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Haya matatizo yameonekana ni endelevu. Hivi karibuni kamati ya masaa 72 iliwafungia baadhi ya waamuzi ambao walifanya makosa katika mchezo wa Kariakoo Derby. Kuna mwingine alicheza miezi 6 na mwingine miezi 3, lakini pia Abdalla mwenye mkuu yeye alishushwa kabisa daraja. Kwa makosa ya jana ya Ali Mnyupe pamoja na waamuzi wake wasaidizi, waliofia namna ambavyo mchezo ulikuwa uko mwishoni, ama ni nini hasa ambacho kilipelekea kufanya makosa hayo katika kutamatisha mchezo wa Dar es Salaam Derby? Yaani waamuzi wanashindwa kujitofautisha kati ya waamuzi na wachezaji. Mchezaji ndio anapaswa kuwa fair. Yes, kwa maana hapa unatakiwa ufanye hiki, hapa usifanye hiki, kuhofia usalama mwenzako, kufanya kuwa fair mchezoni. Lakini mwamuzi anapokuwa anaamua mchezo, hapaswi kuwa fair. Mwamuzi anapaswa kuamua mchezo kulingana kwa mujibu wa kanuni na sheria. Sisi tumeelewana. Sasa ukijaribu kuangalia namna tukio lilivyotokea, utagundua kwamba mwamuzi alikuwa fair, kwa maana aliona nikiwapa sasa hivi Azam nikiwaua Azam sasa nikiwakapata wakapigwa mkojo penalty, weza mechi kamalizika kwa ushindi kwa Young Africans. Kwa hiyo unaona katengeza kama ka balance fulani hivi kufanya mchezo umalizike kwa suruhu ya bila kufungana. Sasa changamoto kubwa kwamba waamuzi wanapaswa kusimamia sheria bila kujali wakati, bila kujali muda, bila kujali nini. Cha msingi sheria inataka ifanye hivi, fanya hivi. Mimi kuzungumzaga mtu kama Ahmed Alajiga, of course amekuwa akikutana hizo changamoto, kuna nyakati lawama zinakuwa upande wake, binadamu hajakamilika, lakini miongoni mwa waamuzi ambao wamekuwa wamenyooka sana. Just imagine, jaribu kufikiria katika mchezo wa derby ya Kariakoo tayari Young Africans anaongoza goli 4. Sisi tumeelewana, Young Africans anaongoza goli 4, lakini Maxim pia Zengeli anachezewa madhambi kwenye eneo la box. Bado Alajiga anasema huo ni mkwaju wa penalty, mtu anapigwa mkono. Kwa jicho la kawaida
angekuwa mwamuzi wa daraja la kawaida ingine, kwa kuwa tayari Young Africans wanaongoza kwa goli 4, angeona kwamba hakuna haja ya kuweka mkwaju wa penalty, lakini unaona usmart wa mwamuzi akaweka mkwaju wa penalty. Kwa hiyo hata ile pale haijalishi dakika ngapi, haijalishi muda gani, kikubwa sheria ilikuwa inahitaji mwamuzi afanye nini kwa wakati gani na kwa nini. Hilo ndio jambo la msingi ambalo mwamuzi alipaswa kulizingatia. Kwa maana kama sheria ilikuwa inasema kwamba ni mkwaju wa penalty, haijalishi kwamba ni dakika 90 ama dakika 80, mtu wekwe pale, maisha mengine yaendelee. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.